silaha ya kutufikisha juu mbinguni kwa baba yetu ya kutufikisha juu mbinguni kwa baba yetu maombi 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 ndio silaha ya kutufikisha juu mbinguni kwa baba yetu kutufikisha juu mbinguni kwa baba yetu vijana watatu wali walimuomba Mungu Mungu akawaokoa kutoka tanuru la moto vijana watatu wali walimuomba Mungu Mungu akawaokoa kutoka tanuru la moto. Sito kiomba maombi kwa baba yetu atayajibu maombi tukiwa nayo imani atayajibu maombi tukiwa nayo imani na sito kiomba maombi kwa baba yetu atayajibu maombi tukiwa nayo imani atayajibu maombi tukiwa nayo imani vijana watatu wali walimuomba Mungu Mungu akawaokoa kutoka tanuru la moto vijana watatu wali walimuomba Mungu tutayashinda kwa uwezo wake Mwenyezi majaribu tutayashinda kwa uwezo wake Mwenyezi tuombe asubuhi mchana pia usiku majaribu tutayashinda kwa uwezo wake Mwenyezi majaribu tutayashinda kwa uwezo wake Mwenyezi vijana watatu wali walimuomba Mungu Mungu akawaokoa kutoka tanuru la moto vijana watatu wali walimuomba Mungu